Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuona umefungua channel YouTube ya Prophet Kamage. Usisahau cha kwanza kabla hujaendelea kuangalia video hii na miujiza ambayo nakwenda kutazama. Cha kwanza subscribe Prophet Kamage TV. Hiyo alama chini nyekundu. Lakini usisahau ku like pia acha comment. Biblia inasema injili inakwenda kwa watu kupeleka habari njema. Uwe kama yule mwanamke wa Kisimani aliyepeleka habari kwamba nimekutana na nabii. Mombasa mpo tayari. Elisha Dai Fire Gospel Ministry iliyo chini ya Apostle Javan Mwezera wanakuletea Nabii Kamage Eagle Eye kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ni siku tatu za uamsho na upako wa ajabu ndani ya Mombasa, kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, bila kusahau neno la Mungu pamoja na unabii wa papo kwa papo. Je, ni ndoa ina tatizo au uchumba au biashara ama uchumi? Njoo tuonane Misho Moroni pale pale Elisha Dai Fire Gospel Ministry kwa Apostle Javan Mwezera, nabii mlangoni pako. Hapo ndipo moto utakapowaka. Sasa basi, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu mtenda miujiza atawaponya. Yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa mawasiliano tupigie 0713078717 au 0655301117. Watu wote mnakaribishwa. Mikononi mwako, Mungu wangu, uzima wangu mikononi mwako.